Weekend nayo watu wameumia. Yaani na pia wewe mama hujakaa hizo maeneo. Zi. Mungu mwani kama vui. Mazuri ya jenga rento ya kado lakini itarudisha masta. Kumaliza kitu nini? Tafati ya si damba. Alafu. Ukitaka wife mbo. Kama wewe ni mtoto travel. Eh. But this is Wongo. No, Masa. Real estate. John, you're going to do this. Yeah. I'm going to real estate. I'm going to do this. I'm going to do this. Actually, na ukieka nini? Ni nikieka EVS tu pale.